So that you are moving well. I think I want to learn from my seniors that once you win, you get something small. Yeah? Yes. Yeah. So that this team is able to move. Yes. Chairman, you know me. I know you. Yeah? Mm. I want to pledge that the next game, when you win, will you be here? Yeah. I'll bring you 20,000 shillings. Now, alafu, we want to agomba. Gomba? Mpira sio. Piga maombi. Piga maombi. Mungu awasaidie. Mimi nataka kuuliza Vice Chairman Dr. Gambi. He's my friend. Kama ataniruhusu na mimi ni nianze kufuatilia hapo nyumba yake kidogo ndio support hii team. Welcome. Nimekuruhusu kabisa. Welcome. Nimekuadhiarishe. Yes. Njia ndani kabisa. Ndio nikuje tusaidiane, si ndio? Asante sana. Mungu awabariki.